Kitabu cha Matendo ya Mitume, sura ya kwanza mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtapokea, mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Sasa tusome kwa kutafakari. Lakini mtapokea nguvu. Kuna swala la kupokea nguvu, manake hamna nguvu. Akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Aha, nguvu zenyewe ni zile zinazotoka kwa Roho Mtakatifu, sio kwa kitu kingine chochote. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Sababu yake ni nini? Ni kuwa mashahidi. Kwa hiyo nguvu zinapokelewa kutoka kwa Roho Mtakatifu ili kuwa mashahidi. Basi ujumbe wangu mchana wa leo uko wazi, ndio huo. Nimeupa ujumbe wa leo kichwa kinachosema mtapokea nguvu. Mtapokea nguvu. Hebu tuombe kwa ajili ya ujumbe wa mchana wa leo. Bwana Yesu, nakushukuru kwa mchana wa leo. Hebu sema nasi Mungu wa mbinguni katika mchana huu, neno lako lipate kutujenga, kutuimarisha, kutuonya na kutuinua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine katika ufalme wako. Tunaamini ya kwamba utasema nasi na utapitia kinywa changu na maisha yangu kama mtumishi wako, kama chombo chako, lakini kama mtoto wako. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Katika historia nzima ya Biblia, utaona ya kwamba watu wa Mungu walioonyeshwa katika Biblia walitimiza kusudi la Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Soma Biblia yako vizuri. Biblia tangu mwanzo hadi mwisho, watu waliofanya mapenzi ya Mungu na wanaonekana wamesimama katika Biblia kama watu muhimu, tunatamani kujifunza kutoka kwao. Hawa watu walifanya walioyafanya, walikuwa walivyokuwa kwa msaada na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Mfumo huu umeendelea hivyo hata mpaka katika nyakati za historia ya kanisa ambalo lipo mpaka sasa. Watu wasio wa kawaida, watu waliofanya mambo ya kukumbukwa, watu waliofanya mambo ambayo tunajivunia hata tunayaiga na kuyafanya yawe sehemu ya kanisa. Fuatilia historia yao. Wamesukumwa, wamewezeshwa na Roho Mtakatifu. Na si kitu kingine. Watu hawa wa Agano la Kale au katika Agano la Kale na Agano Jipya kwa pamoja, neno la Mungu linasema kazi ya Mungu haiwezi kufanyika kwa njia nyingine yoyote isipokuwa kwa Roho Mtakatifu. Na ushahidi tunao kutoka katika neno lake. Zekaria 4 sura ya 6. Zekaria 4 mstari wa 6. Zekaria 4 mstari wa 6 anamwambia mtumishi wake kupitia nabii Zekaria kwamba hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala sio kwa nguvu, bali kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Zerubabeli alikuwa akifanya kazi ya Bwana ya kufanya ujenzi mpya wa hekalu lililoharibiwa wana wa Israeli walipokuwa kirudi kutoka utumwani kule Babeli. Nipo mtumishi wa Bwana akaja kumtia moyo mtumishi Zerubabeli, gavana Zerubabeli, wakati watu wamevunjika moyo, wanaona kazi haiendi. Unasukuma, sukuma na wewe, haiendi. Anaonekana kuvunjika moyo. Limsingi lilijengwa, limekaa miaka kadhaa, watu wamerudi kwenye mashamba yao. Wanajaribu sasa kujikusanya ili maisha yaendelee. Lakini mtumishi wa Mungu aliye na moyo wa ujenzi wa hekalu la Bwana amevunjika moyo pamoja na kuwa na moyo. Ndipo Zekaria anamwambia, usivunjike moyo. Hii kazi itawezekana.
na itawezekana si kwa njia nyingine yoyote. Lakini akasema si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Maana Mungu alijua alikuwa anakwenda kumtuma Roho wake Mtakatifu aingie ndani ya mioyo ya watu na kuwahamasisha waweze kufanya kusudi lake. Watu siku hizi wanasema information is power. Taarifa, ukiwa na taarifa una nguvu. Information is power. Watu wanasema money is power. Pesa ni power, ni nguvu. Nguvu, pesa ni nguvu. Watu wanasema nafasi za kazi ni nguvu. Position is power. Lakini Bwana anasema si kwa fedha, sio kwa nafasi, sio kwa kitu kingine chochote, isipokuwa kwa roho wa Bwana, asema Bwana wa majeshi. Amen. Katika historia nzima ya kanisa na watu wa Mungu, Bwana ametumia hata watu wa kawaida sana ambao pengine walionekana hawajui kitu chochote, lakini Bwana alipokuja juu yao, Roho Mtakatifu alipowakalia, walifanya mambo ya ajabu ambayo ni ya kukumbukwa mpaka leo. Kuna mtumishi mmoja anaitwa nadhani Amos. Amos alikuwa tu mkulima tu huko anajirimia mashamba. Lakini Roho wa Bwana alipomjia akaanza kwenda kutabiri huko. Watu wanamuuliza, wewe mfalme anakasirika na watu wengine, mbona unatutabiria hivi? Anasema, jamani, mjue mimi sitabiri kwa nguvu zangu. Mimi ni mtu wa kawaida sana, nilikuwa mkulima huko, ninajirimia mashamba. Huyu Roho ndiye ananisumbua. Aliponiangukia tu ndio haya ninayoyanena. Mpe Bwana makofi. Roho wa Bwana akija juu yako, haijalishi una hali gani, utafanya kusudi la Mungu kwa kiwango cha ajabu. Amen. Ndio mahubiri yangu mchana wa leo. Nanyi mtapokea nguvu akisha kuja juu yenu Roho Mtakatifu. Hebu tuchukue masomo kadhaa, masomo matatu kutoka katika Biblia. Somo la kwanza litatoka katika utendaji wa wafalme. Maana wafalme walikuwa ni watu muhimu sana katika Biblia, katika maisha ya Israeli. Lakini Mungu aliwatumia sana wafalme, na hivyo alitia roho wake juu yao. Hebu tuangalie somo la kwanza. Linasema wafalme waliwezeshwa na Roho Mtakatifu kufanya kazi yao ya kifalme. Kama kuna mfalme katika Israeli anayesifika, anayekumbukwa, alifanya mambo mazuri, Roho wa Bwana alikuwa juu yake. Naomba tusome katika Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13 hadi wa 14. Neno la Mungu linasema, ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake. Na roho ya Bwana akamjia Daudi kwa nguvu. Shika hiyo. Na roho wa Bwana akamjia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka, akaenda zake Rama. Mstari wa 14. Basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Hawa ni wafalme wawili. Tuna mfalme wa kwanza Sauli na mfalme anayekuja Daudi. Mfalme Sauli alipewa nafasi ya ufalme baada ya Israeli kunungunika na kusema mbele ya judge, mbele ya huyu mwamuzi Samueli, na sisi tunataka wafalme kama mataifa wengine. Ndipo lilikuwa neno hilo likamhuzunisha Sauli, Samueli. Lakini Bwana akamwambia hapana, wape mfalme. Mungu akamteua Sauli. Sauli akapakwa mafuta. Biblia inasema roho wa Bwana alipomjia Sauli akabadilika, akawa mtu mwingine. Akaanza kutabiri na akaanza kazi ya ufalme, akafanya mambo makubwa, akawashinda adui zake, akafanya mambo mengi. Lakini akiwa katika ufalme akaacha maelekezo ya Mungu, akavuka mipaka. Mungu akamwambia, nimekukataa kwa sababu umeniasi. Maana akasema siku fulani anatoa dhabihu ambayo inatakiwa itolewe na makuhani. Yeye ndiye anaenda kutoa, eti amechelewa mtumishi. Siku nyingine ameambiwa kawaue
hao watu wa inchi hiyo pamoja na wanyama wao kila kitu sekiteza. Ya narudisha kwa tamaa analeta nyumbani. Anasema hao tutamtolea Bwana dhabihu. Hata watu wenyewe wamekuwa wanasema wanataka hivyo. Kwani ulitumwa na watu, ulitumwa na Mungu? Bwana asifiwe. Mungu akasema kupitia Samueli, kwa kuwa umemuasi Bwana, Bwana naye amekukataa. Amejichagulia mtu mwingine ambaye anaupendeza moyo wake. A man after God's heart. Ndio akamchagua kijana Daudi. Sasa Daudi anatiwa mafuta. Wakati Daudi anatiwa mafuta, watu hawakutegemea. Samueli ameenda nyumbani kwao, amemwambia mzee Yese, waandae watoto wako, nina jambo nao. Wote wakusanye. Yeye amekusanya wote, kakaacha kwa Daudi huko machungioni. Nadhani baba yake hata alikuwa hana wazo lote zuri juu ya huyo kijana. Akawaleta mavijana wake. Liko moja likuwa refu linapendeza kwa mitazamo ya binadamu. Lilipokuja tule ni first born hapa, Samuel hata yeye akavutiwa, nadhani ndo huyo masihi wa Bwana. Haleluya. Anasogea mpake mafuta. Bwana anamwambia, si huyu, nishamkataa. Nyie mnaangalia nje, mimi naangalia ndani. Mpe Bwana makofi. Watu wengi hapa mwelewe, Mungu ana kusudi na wewe na yule. Wewe una vipimo vya kibinadamu, Mungu ana vipimo vya kimungu. Akasema huyu nimemkataa, akaletwa mwingine, akaletwa na mwingine, na kila mmoja wote akasema hamna. Sasa mbona ulikuwa mipango mstari wameisha? Samuel anamuuliza mzee Yese, sasa hivi wamesha wote? Akasema kapo kingine kama kule kanachunga chunga ng'ombe. Sema sisi hatukai na kenyewe kaletwa. Kajamaka nakuja kana hili wala lile, kanafika pale na unajua wachunga mbuzi na ng'ombe akili zao kidogo. Na nini tena huku jamani? Roho anambia ndo huyo huyo. Huyo huyo anafika, anasema masihi wa Bwana, akamtia mafuta. Akimtia yale mafuta, kumpaka tu mafuta, Roho wa Bwana akamwingilia kwa nguvu nyingi. Tangu siku ile Daudi hakuwa wa kawaida. Daudi na kuchunga ng'ombe na mbuzi na kondoo. Mungu akaanza kumwambia niko na wewe. Mafuta yale sio ya bure. Akichunga mifugo anakuja simba, anakuja dubu, anamkamata simba, hampigi kwa marungu, anamkamata simba, anamshika mandevu ya simba. Mnajua mandevu ya simba? Mmeshaona wale simba? Sio wale simba majike. Yale masimba dume yale. Lile linavutisha. Inakwenda uchewe kuchukua mbuzi pale. Chao kamata mbuzi, Daudi anajaza Roho Mtakatifu. Haoni simba, anaona kama kakipande kadogo ka karatasi. Anaenda anamshika simba, anashika manyweleo yake ya upande na upande na mchana mdomo. Simba hayupo mpaka kichwa. Hiyo mababu yametoka wapi jamani? Ni mababu kutoka Roho Mtakatifu. Mpe makofi Bwana. Anakuja dubu. Na dubu naye anasema wewe ulimweza simba tu, sio mimi. Mimi dubu bwana. Anamwambia wewe dubu, mimi Daudi mtumishi wa Bwana. Dubu anakamata mnyama, Daudi anamshika na mchana vipande vipande. Daudi anaanza kusema isee, nguvu nizo nazo sio za kuchunga tu mbuzi isee. Bwana asifiwe. Kuna watu hapa mmetiwa nguvu na Mungu, lakini hamja nguvu mulizo nazo sio za kula nyumbani tu na kupikia mume wako na mke au kununua mavyakula kwa ajili ya familia tu. Kuna watu hapa wametiwa nguvu lakini hawajajua exactly Mungu anataka wafanye nini. Mchana wa leo pata kitu kutoka kwa Bwana. Basi akatumwa, nenda kaangalia, kuna vita kule, vita kali. Kule maana ni Mafilisti wamekuja, wanataka kuja kuchukua mazao yetu, wanataka kuchukua watoto wetu wa kike, wanataka kutufanya watumwa wao. Nenda kawaone kaka zako wameenda vitani huko na mfalme Sauli. Anafika kule anakuta wana wa Israeli wameyeyuka, wanakimbia mbio. Kuna nini? Kuna jamaa jamaa gani? Liko Goliati, ulisikia mi? Hadi kwa gani nasikia wanasema sema likoje sasa? Goliati lilikuwa limwana vita la Wafilisti, champion wao mrefu, ana futi 9 point. Mimi hapa nina futi 5 point.
Sasa yeye ni 9, yani uongeze ile juu. Futi 4. Kama na mwana mmoja. Hapa. Yani hapa na pale uongeze hapa kwangu kwenda juu. Sasa ka Daudi ni kijana wa miaka kama 17 lakini ana nguvu. Sasa nakuta mfalme, maana enzi zile mfalme lazima uongoze majeshi vitani. Mfalme mwenyewe ameyuka, haki aisee. Ili jitu jamani. Mimi lakini katika zile akipatikana jamaa akamtandika yule, mimi ndo mfalme Sauli. Nampa pesa nyingi afu na mtoto wangu wa kwanza wa kike anachukua. Wewe ukawekwa mfalme wenda. Akasema watu wako, akauliza jamani kuna nini, mbona mbio? Akasema jamaa Goliati anatishia, tishio mpaka kwa mfalme. Wewe imagine mfalme mpaka ametoa mtoto wake, lakini ndugu zake wanamwambia wewe acha kiherehere, rudi nyumbani. Jamaa akamwambia sina kiherehere, nina nguvu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye nguvu hahitaji mijadala mirefu, anaendaga kimatendo zaidi. Amen. Siasa za kidini acha, anza kazi ya Bwana. Haleluya. Hey. Na mtu mmoja jana amenipigia, Pastor Abel, mimi nakuheshimu sana. Sawa, najua nasikia, lakini sio mbaya. Dini yetu sasa hii ya PAG, mimi nawaambia nataka kufanya 1, 2, 3 lakini bado wana nani. Lakini kuna dini hii nyingine wao wako tayari kufanya, na mimi nikasema ila wao wana shida sijui za maneno. Kama kwani wewe unachotaka nini? Sikumtumikia Bwana. Anza kazi, acha stori za kidini na masiasa, siasa ya dini. Simama, chapa kazi. Akasema, pastor, nimekuelewa. Naanza. Acheni siasa za dini, mfanyeni Mungu kazi. Acheni siasa za kusema sijui hawa hapa wanapigaga makofi, wameweka mbele, wengine wananyanyua juu, wengine wanafunga vitambaa. Achana na hayo. Kama una nguvu, simama, changamka, piga injili, angusha ufalme wa shetani. Daudi akasema mimi naenda. Kwa kifupi tuachane na hiyo story, tuseme kwamba Daudi akamuua Goliati na mambo makubwa yakaendelea, na mwisho wa siku Daudi akaja kawa mfalme. Katika kipindi chote cha kuja kuwa mfalme, kutoka umri huo kuja kuwa mfalme rasmi, maana sasa mfalme akamuogopa, akaona tishio kwa sababu ana nguvu. Lakini yeye tumesoma pale kwamba roho ya Bwana imemwacha. Kwa sababu ameachwa na roho ya Bwana, anamuona mwenzake ana roho ya Bwana, kwa hiyo anamuonea wivu, akaanza kumwinda. Kijana akakimbia mapolini, akawa mtu wa kuishi polini kwenye mapango miaka karibia 13 mpaka akiwa na miaka 30 ndiye akaja kuwa mfalme, wakati huyu mwingine alipojikufa. Lakini ile nguvu ya Bwana ilikuwa juu yake. Sasa tuangalie mfalme huyu mwenzake. Wakati huyu ana nguvu ya Bwana akifanya mambo makubwa, ameandika zaburi hizi. Zaburi nyingi tunapenda kila siku kusema ngoja nikatafakari neno la Bwana. Unachukua zaburi, unaimba, unaanza na kulia machozi kabisa kwenye ile zaburi. Imeandikwa na huyu jamaa kwa sababu roho wa Bwana alikuwa juu yake. Daudi kaandika zaburi nyingi sana. Wakati yeye anasukumwa na nguvu za Bwana, amekaliwa na Roho Mtakatifu, anatafakari nifanye nini. Biblia inatuambia Daudi mara nyingi kulipotokea jambo aliomba, akamuuliza Bwana nifanye nini. Roho akajibu, fanya hiki, niende nisiende, nenda. Hapa sisi siku hizi ni kichwa tu. Watu wengi siku hizi tunatumia kichwa tu, na watu wengi wanasemaje? Hatuulizi Mungu. Muulize Mungu. Kama kweli roho wa Bwana yuko na wewe, atakusaidia sana. Mwenzake hapa akawa na roho mchafu. Biblia inasema ya kwamba, hebu tuweke ule mstari. Basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, huyu ambaye ndiye alikuwa mfalme. Na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Yaani Bwana aliruhusu roho mbaya aje kukaa kwake. Yaani kuna replacement. Asipokaa Roho Mtakatifu, anakaa roho mchafu. Mara nyingi. Maana nafasi iko wazi. Kwa hiyo mpe Bwana moyo wako, ajaze ile nafasi. Isije ikajazwa na roho mchafu.
uchafu akajaza roho ya Sauli. Sauli akawa anatafuta kumuua. Mwanzoni Daudi alikuwa anaimba mbele zake. Anamwimbia, anaimba, wanabarikiwa na nini? Sauli yeye anachukua mkuki ampige, anapopiga anakwepa. Kwa hiyo akaendelea kumuinda, kumuinda kwa kutumia nguvu za roho mchafu. Unapoona watu wengi wanafanya mabaya, wengi wao wanasukumwa na roho mchafu. Kwa sababu aliasi. Kuna watu wengi mliokoka zamani, mkajazwa Roho Mtakatifu lakini mkaasi. Je, ulipoasi nafasi yake hiyo alipokuwa Roho Mtakatifu? Nadhani bado yumo. Ashatoka. Nafasi hiyo imejazwa lakini haikaagi wazi. Kwa hiyo kama uliasi, kama umeasi, anza kumrudia Bwana. Urudi kwa Bwana ili nafasi ile Bwana akurejelee tena. Angalia Daudi alisema nini katika Zaburi ya 51. Daudi alikosa katika maisha yake akiwa mfalme, akafanya dhambi, akazini, akaenda kwa mke wa mwanajeshi wake, akazini naye na hakuishia kuzini naye. Yule mama alipopata mimba, Daudi akasema, "Hey, mambo yamebunguruka. Mambo yamejulikana sasa. Mimi na mimi mfalme nifanyeje?" Akamuua mume wake ili kupoteza nani ushahidi. Alipomaliza kumuua hakuishia dhambi, unaona yeye amezini, ameua. Akisha kumuua huyu mwana bwana, akachukua yule mke wake, akamuoa, akafanya dhambi tatu mfululizo. Kwa hiyo dhambi moja inaongoza katika dhambi nyingine. Ukiruhusu dhambi moja itakupeleka hatua nyingine ya dhambi, na utakuwa mtenda dhambi aliyekubuhu. Haijalishi umekuwa kanisani muda gani, haijalishi ulishafanya miujiza mingapi, maana kama Daudi alimshusha Goliati aliyetikisa dunia ya wakati ule, akaja akaasi, akaanza kufanya mabaya, wewe nani ajidhania yeye amesimama? Angalie asianguke. Daudi alipopa anguka, Mungu akamtuma nabii Nathan kwenda kumkemea. Alipomkemea Daudi alianguka. Akapiga magoti akaomba. Akafunga na kuomba akasema, "Mungu nisamehe, nimetenda dhambi." Inapatikana katika Zaburi ya 51. Hii ni Zaburi ya toba ya Daudi alipofanya dhambi na mke wa watu na kufanya mauaji ya huyu bwana Uria. Hebu tusome pamoja Zaburi 51 mstari wa 7 hadi wa 13. Tusitone. Kama kuna watu hapa umejihesabia haki wakati unajua kuna mambo ambayo hayafai. Wewe sio wa kipekee tu eti Mungu atakubypass, atakuacha tu mambo yako yafunike. Hamna. Anavyoshughulikia watu anawashughulikia wote kisawa sawa. Mwenzio alifanya hivi. Angalia hapa. Akatubu akasema, "Ee Bwana, unioshe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe. Mifupa uliyoiponda ifurahi. Usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu. Uzifute hatia zangu zote. Ee Mungu, uniumbie moyo safi." Haleluya. "Uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu." Ehe. "Uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako. Wala roho yako Mtakatifu usiniondolee." Umeona? Daudi anajua alikuwa amejazwa Roho Mtakatifu. Alikuwa amefunikwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Anasihi, anasema, "Wala roho yako Mtakatifu usiniondolee kama ulivyomuondolea Sauli. Kwani mimi nani? Ee Bwana, unirehemu. Unirudishie furaha ya wokovu wangu." Umeona? "Usinitege, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako." Moyo wa toba. Na Mungu alimsamehe. Lakini mapigo yalishuka kwenye ile nyumba ya Daudi. Ukienda kusoma utalia machozi. Ukisoma utaogopa na kutetemeka kucheza na dhambi. Mambo mengi yalitendeka kwenye nyumba yake. Vifo viliingia ndani ya nyumba. Akaambiwa, "Wewe uliua mtu mmoja, kwako watauana watakufa wengi."
Ulizini na mtu mmoja, kwako watazini wengi tena ndugu kwa ndugu. Jamaa anaenda kumshika dada yake, watoto wa Daudi hao. Watoto wa mfalme. Mmoja wa watoto wa mfalme anaenda kushika wake za baba yake. Akasema kufa hufi, ila cha moto utakipata. Niwaambie, kuna watu hapa cha moto mtakipata. Mnaweza msife kwa sababu mmesikia maneno haya na toba inakuja. Na unaweza kutubu leo kwa usalama wako. Lakini cha moto kipo wakati mwingine. Oh, samahani, nimeongea kinabii zaidi. Sipaswi kusema haya, lakini napaswa kusema. Kwa sababu leo nimeshaomba Mungu aniwezeshe kusema nayo takiwa kusema. Mungu ni moto ulao. Mungu anatisha pia. Mungu ni mwenye rehema. Lakini Mungu ni mwenye haki. Mungu hadhihakiwi, ndivyo neno la Mungu linasema. Kwa mwenzetu akaomba toba, tunaweza kutumia hii kama kifundisho kwetu, tukamrejea Bwana wetu, naye akaturejesha, akaturejelea. Somo la pili nalotaka tuliangalie kwa haraka, manabii waliwezeshwa na Roho Mtakatifu. Manabii walifanya kazi yao kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Hebu tuangalie kitabu cha Wafalme. Tuangalie Wafalme sura ya pili mstari wa 9 hadi wa 10. Wafalme 2, Wafalme wa pili sura ya pili mstari wa 9 hadi wa 10. Neno la Mungu linasema, hizi ni habari za Elia na Elisha. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Elia akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Akasema Elia, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata. La haukuniona hulipati. Umeona mambo ya kinabii? Na Roho Mtakatifu amesema, amemaliza. Usiponiona haupati. Ukiniona unapata. Ombeni nanyi mtapewa. Tafuteni nanyi mtaona. Bisheni nanyi mtafuta. Mungu ameweka kanuni zake na maelekezo yake. Anapotamka ndio hivyo hivyo alivyosema. Amejichagulia tukufanya hivyo. Sasa wewe nani uanze kumtafutia njia nyingine bana? Elisha akamwambia ndio hivyo. Elisha alikuwa ametokea wapi? Elia alikuwa ni nabii, ametenda mambo makubwa katika Israeli kuwarejesha watu kwa Mungu. Walikuwa wakiabudu mabaali, wamemwacha Mungu wa kweli. Roho wa Bwana amekaa juu yake. Elia akasimama akakemea mpaka mfalme na mke wake, akamwambia, "Nyie mmepotoka." Walikuwa na watenda kazi wao wa manabii wa Baali 400 na ushe. Akawaambia, "Mje hapa tukutane, mje." Anaamini nguvu alionayo ni nguvu gani? Anawaambia kama mtu hapa Mungu ataita tutoe dhabihu. Dhabihu ambayo itachukuliwa kwa moto, mtu akiita moto, huyo ndio Mungu wake ni wa kweli. Lakini ambaye Mungu wake hatajibu kwa moto, huyo sio Mungu. Mabaali tangu asubuhi wanaita Mungu aje kwenye sadaka yao, hakutokea. Wameita, alafu Elia anawajoka anamwambia, labda amelala usingizi, mkamwamshe mpige sana. Wanaita Baali. Baali uko wapi? Watoto wako tunakufa. Wanajikata mawembe yale ya kuchinjia nyama yale. Chinja, wanatoa damu nyingi, wanachuruzika kweli. Sasa wengine na makuhani watakufa, njoo Baali. Hakuna, tangu asubuhi mpaka jioni. Elia akawatembea akawaambia, naona sasa huyu Mungu wenu ameshindwa. Hebu tuone, twende kwa Mungu wao. Pia akawaambia, sasa ile nani, ile dhabihu mchimbe mifereji mizungushie. Wakaizungushia, pangeni na mawe kuzunguka, wakapanga. Alafu akamuita Mungu wake. Alipomuita Mungu wake akajibu pale pale kwa moto. Akashuka, akalamba ile dhabihu, akalamba yale maji, akalamba na zile kuni, na mawe yote yakawa majivu. Watu wote wakasema, Mungu wa Elia ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi Elia akafikia mahali akasema, nimechoka na kazi ya Bwana. Haya maji, unajua shetani hayachoki. Shetani hayachoki. Haya sasa huyu mfalme, maana akasema, wakamateni hawa manabii wake wote wachinje, wakawakamata. Niliwaambia sisi tulipata neema kwenda mpaka pale kwenye mlima wa Karmeli ule wa Elia. Kuna bonde la ule mto Kishoni. Umekaa namna hii safi kuona kweli. Akawashushia kule mtoni,
Akasema wachinjeni asibaki hata mmoja. Wakawachinja wakawamaliza. Mfalme na malkia waliposikia wakasema Malkia akasema zangu aidha zangu au zake. Lazima Elia afe. Elia kusikia hivyo akaanza kukimbia kimbia amekata tamaa. Ndipo Mungu baadaye akamwambia, maana akaanza kusema afe bora, maana kazi ya kinabii ni ngumu. Akawa anakimbia huko na huko. Mungu akamwambia sasa usife. Kazi bado, kawapake mafuta wafalme wa Israeli na huko, alafu mtie mafuta pia nabii atakachochukua nafasi yako. Akaenda, wakati akaenda akampaka mafuta Elisha. Alimkuta Elisha akifanya kazi ya ukulima wa kukokota ng'ombe, zikikokota kutukuta anapiga pep. Yeye alipofika pale akamvika likoti lake pup na mafuta hapo, akajiendea huyu akaanza kuyatafakari maono, akasema sasa hii maana yake ni huyu si yule mtumishi? Maana yake kwa nini koti hili mimi, kwa nini mafuta mimi? Maana yake ni kwamba nimfuate. Haya, akaenda nyumbani kachinja yale mamnyama yote, tena akatumia ile mikokoteni kama kuni, akawakaribisha majirani wote, kula nyama, mimi wito umebadilika, mimi sio mkulima tena, mimi ni mhubiri, namfuata Elia. Akamfuata Elia. Akisha kumfuata Elia, ndio sasa siku Elia anafikia kuondoka, akamwambia Bwana ameniambia bwana mimi naondoka. Naondoka zangu? Nasema unaondoka? Sasa kwa sababu naondoka, niombe chochote unachotaka kabla siondoke. Akamwambia mimi kama unaondoka, mimi sina kitu kingine cha kuomba, koti lako sihitaji, nini sitaki, nataka roho iliyo juu yako maradufu. Akamwambia hii shughuli, maana hii uliomba ngumu. Akasema ngumu. Niwaambie, geuka kwa jirani yako mwambie mambo ya kinabii magumu. Kuwa nabii wa Bwana sio rahisi kama watu wengine wanavyofikiria fikiria. Wanafikiria ni cheo cha kujulikana hapa Tanzania. Nabii Abeli. Wewe. Akamwambia hili jambo umeomba gumu, ila ukiniona siku natwaliwa hapo utapata. Kwa kifupi unaweza kusoma mwenyewe, Elisha akawa Bennett na Elia. Elia akienda huku na yeye yupo. Mara anamwambia, "Hebu nisubiri hapa, nitakukuta baada ya muda fulani, kuna jambo fulani nataka kwenda kusema." Akasema, "Twende tu wote." Wakifika, "Unasikia nani? Elisha, kuna jambo nataka kwenda kwa wale vijana, nisubiri hapa kidogo. Kidogo tu sasa vinarudi." Akasema, "Twende tu wote." Wako wote. Nilikuwa natafakari kajuza, vipi akitaka kwenda chooni? Jamaa anazengea pale pale, na siku zile kulikuwa hakuna vyoo kama vya kisasa vile vikubwa vikubwa. Kwa hiyo jamaa anazengea pale pale. Elia nisubiri hapo, Elisha nisubiri hapo. Niko tu hapa hapa tu around around. Kwa hiyo yeye ni around around. Unataka baraka za Mungu? Pambana. Biblia inasema mahali fulani ufalme wa Mungu unatwaliwa na wenye nini? Wenye nguvu. Na wenye nguvu ndio wa Mungu. Amen. Wewe kama umelegea legea tu unafikiria kwa neema tunaokoka yatakuja tu. Shida, naendaga kanisani unakula na kabigiji kako. Wewe unanena kwa lugha haleluya karaba yatasoka kakata. Wewe uka unaangalia na kwenye leo na leo na mimi nilimsikia hapa ananiambia anachanga changa hapa. My friend. Ndipo saa ilipofika. Upepo wa kisulisuli wakiwa wanatembea. Maana walifika kwenye mto Yordani. Nani akamwambia nisubiri na kuja kaa tuko twende tu wote. Jamaa akatoa koti lake kapiga mto Yordani. Pa! Ukapasuka, wakapita wakafika ngambo nyingine. Yaani jamaa sabi hii roho kama ni kazi lazima hii roho iwe juu yao. Tena sio tu hivi maradufu. Maana shughuli ya majamaa ya mpaka Elia naomba kufa ni nzito zaidi. Upepo wa kisulisuli ukaja. Ukapiga mahali yuko Elia na Elisha. Ulipokuja ulikuwa na nguvu nyingi sana. Ukapiga, ukaja na gari la moto kutoka mbinguni likiendeshwa na malaika. Pepo ukafika pale ukawatenganisha. Elisha akasukuma huko ngangara.
Elia kapandishwa gari la moto ndani ya kisulisuli akatoweka. Ni koti tu ndio likaanguka. Elia kaenda mzima mzima. Elisha akasema mtumishi wa Bwana ameondoka. Anashangaa haonekani na kisulisuli. Amebaki mwenyewe. Bosi wake shaenda mtenda miujiza. Akasema hivi nina kitu kweli. Kwa kupima kama na kitu, akachukua ile koti kaliva, kaenda paka kwenye mto Yordani. Ngoja nikatesti pale Yordani pale. Akafika kwenye Yordani kama mtumishi wako Elisha. Elia alivyokuwa akifanya kazi, wewe ukawa pamoja naye. Na mimi katika roho ile, mimi niomba baradufu. Mto. Ni mto Yordani bana. Mimi nimebatiza watu mto Yordani na ujua ule mto aise. Mto ni mkubwa, sio wa mtu wa kitoto unafikiri kadiri hapo. Funguka! Mto ukafunguka. Elisha akapita mpaka ngambo jingine za niko naye bana. Akaanza kazi yake. Wataalamu wameangalia wanasema Elia alitenda miujiza 14 iliyoorodheshwa inayoonekana. Miujiza 14 ikiwemo ile ya kushusha moto. Ili ikiwemo ile ya kumwambia yule mjane kuleta hapa mambo yatajaa hapo. Nipe tu kwanza mimi nilafu one maajabu. Miujiza 14 Elisha ametenda 28, yani mara mbili. Zikiwemo miujiza mingi pamoja na mifupa yake amelala kabulini, jamaa amekufa alipoanguka kwenye mifupa ya Elisha akatoka akiwa mzima. Ah, huwezi kukaa na Elisha bwana huko ndani kwenye kaburi. Nani mtapokea nguvu akisha kuja juu yenu Roho Mtakatifu? Biblia imesema nani? Sasa katika agano jipya ndio sisi tunaozungumzwa. Na manabii wengine wengi kina Isaya, kina Ezekieli. Ndugu zangu, someni Biblia mshangae. Nabii Isaya anasema katika kufa kwake Uzia, nalimuona Bwana, niliona maajabu, nikatambua kwamba hata mimi nilikuwa na midomo michafu. Watu nilokaa nao ni watu wenye midomo michafu. Ole wangu, nimemuona Bwana aliye mtakatifu wa watakatifu. Sehemu nyingine anaambia katoe unabii na mambo ya ajabu ajabu mara ukiwa huna mavazi. Sehemu nyingine Ezekieli, nilikuwa nasoma juzi na jana nimepapitia nikatulia kwanza. Ezekieli anaambiwa katika unabii wako hawa watu hawaelewi ninachokizungumza. Sasa Petro wa pili ni mstari wa muhimu sana kuhusiana na manabii. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 21. Petro wa pili 1:21. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo manabii wote waliongozwa na Roho Mtakatifu. Ndio wakatabiri hata kuja kwa Yesu. Mamia ya miaka kabla hajazaliwa wanamuona. Kwetu amezaliwa mtoto wa kiume na uweza wa kifalme kwa mabegani mwake. Namuona huyo, anamuona mbali kwa sababu wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Unabii haujaja kwa matakwa ya binadamu. Kuna watu siku hizi wanajiita manabii alafu mambo wanayotabiri tabiri ni mambo yao tu, ya kwao tu, ya hisia zao za tamaa ya fedha, tamaa ya kutaka kujulikana, tamaa za kisiasa, tamaa tu. Alafu wanasema manabii. Na nasema ya kwamba nabii wa kweli walisukumwa na Roho Mtakatifu na mambo yao yalikuwa kama walivyosema. Mengine yalikuwa ya kuwaumiza wao, lakini wakasema kama yalivyo. Nilikuwa nimemsema Ezekieli, ngoja nimseme tu. Akaambiwa unabii wako utaambatanisha kifo cha mke wako. Atakapokufa utafanya mambo 1, 2, 3 na watu watashangaa kwa nini unafanya hivyo. Waambie ndivyo itakavyotokea kweli, unaenda kufa kama mizoga. Na hakuna mtu wa kuwazika. Na ikatokea. Watu wanamuuliza sema hii ni unabii. Sawa mke wangu amekufa, lakini Bwana anena nyie mtakwenda kufa vibaya. Nilikuwa nasoma juzi. Lakini watu wanatamani kuwa manabii kama Ezekieli. Kuna mambo mengi sana Bwana amefanya. Kwa hiyo kama kweli tunakubali Bwana atutumie, tuwe tayari kutumiwa na Bwana
kwa kama apendavyo yeye, sio kwa namna tunavyopenda. Twende katika somo la tatu ambalo ni la mwisho. Mitume waliwezeshwa na Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume 1:8 anasema nanyi mtapokea Roho Mtakatifu akija kuja juu, akisha kuja juu yenu Roho Mtakatifu. Yesu alikuwa amewafundisha kwa muda mrefu, amechagua watu wa kawaida sana, na kazi aliyokuwa nayo ni kazi kubwa. Lakini akasema hii kazi haiwezi kufanyika hivi hivi, maana anawapa agizo hivi. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajiria juu yenu Roho Mtakatifu. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na mwisho wa nchi. Mnakwenda kuwa mashahidi wangu kuanzia hapa mpaka mwisho wa ulimwengu. Yeye ndio, nyie ni watu wa kawaida, ni wavuvi tu, wavua samaki. Hamjasafiri, hamjafika huku na huko. Lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, mkitiwa nguvu mtakwenda, mtafanya ushahidi, na ushahidi ule utakuwa thabiti mpaka mwisho wa ulimwengu. Si kweli kwamba leo ushahidi wao umefika huku tuliko kaa hapa Tanzania, hapa mbali kabisa ukipima Israeli na huko ulimwengu? Wakati ule hakuna ndege, hakuna usafiri kama uliopo leo, uliowezeshwa kwa namna hii. Wakati ule ni wakati mgumu, lakini Yesu anambia akija juu ya Roho Mtakatifu mtaweza kuwa mashahidi. Na waliweza kuifanya kazi ya Bwana. Sura ya 8 mstari wa 17, Matendo ya Mitume, Biblia inasema kuhusiana na mitume, anasema ndipo wakaweka mikono yao juu yao nao wakampokea Roho Mtakatifu. Ndio. Hii ni katika mitume kuwaombea wale watu wa Samaria. Na tunasoma kwamba mitume walifanya kazi ya kuombea watu wajazwe Roho Mtakatifu. Sehemu nyingi wakifanya maajabu na ishara. Biblia inasema naye akijawa Roho Mtakatifu. Kwa mfano tunasoma na Petro akijawa Roho Mtakatifu akafanya 1, 2, 3. Naye Paulo akijawa Roho Mtakatifu akafanya 1, 2, 3. Tunasoma Filipo akijaa Roho Mtakatifu akafanya 1, 2, 3. Tunasoma Stefano akijaa Roho Mtakatifu akafanya ishara na miujiza na maajabu. Akijaa Roho Mtakatifu, akijaa Roho Mtakatifu. Kwa kujaa Roho Mtakatifu ni kitu ambacho kimejaza kitabu cha Matendo ya Mitume. Waandishi wengine wanasema ilitakiwa kitabu hiki kisiitwe Matendo ya Mitume, kilitakiwa kiitwe Matendo ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anataka kutenda kwetu. Roho Mtakatifu anataka kutenda ndani yako na kupitia wewe. Mungu atubariki sana kwa maneno ya mchana wa leo. Kifungu cha kukumbuka kama hitimisho ni Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37 na 39. Watu wakamuuliza Petro. Tuwekee kifungu chetu cha kukumbuka. Oh, ulishafunga. Sura ya 2 ya Matendo ya Mitume mstari wa 37 na 39. Petro akijaa Roho Mtakatifu akahubiri. Watu wakachomwa mioyo yao. Biblia inasema, walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao. Wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Mlioyasema yanatuchoma. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu. Nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Umeona toba? Kuachana na dhambi na kumkubali Yesu ni jambo la msingi. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Ahadi hii ni kwa ajili ya watu wote wa wakati ule na watoto wao na watakaoitwa na watoto wao wamjie, watu wa nyakati zote na hizi za siku ya leo 2022. Ahadi hii ni kwa ajili yako na kwa watoto wako na wengine wote watakaoitwa na Mungu wamjie. Bwana tujaze na Roho.